Nahitaji kumpa muda. Unajua kwa sababu gani? Kocha akakikuta kikosi kile, si unajua? Akakikuta kikosi, kwa hiyo sometimes inampaga ugumu hata kufanya sabu. Unajua hata wachezaji wao kupo nje, anaona kabisa huyu nikimweka bado hana ubora wa kukizi kwenye kikosi changu. Na ndio maana tunamwamini sana, amekuja kumbadilisha. Yaani imagine mtu kaja kumbadilisha Kibu mpaka amekuja kuonekana mchezaji mkubwa. Just imagine. Kaja kumbadilisha Kibu mpaka sasa Kibu anawaka. Lazima nicheke. Umeona? Kibu kabadilika. Kibu kabadilika sana. Kwa hiyo kocha wetu sisi nasi tunampa muda. Kwa hiyo msimu ujao. Nawaambia ndugu zangu hao. Watakalokutana nalo. Balaa watakalokutana jana. Yaani ukasema mwenyewe kwamba kocha msimu ujao, kwa sababu msimu huu hajatengeneza kikosi kakikuta. Inabidi atengeneze. Unajua maana kutengeneza? Yaani unaanza moja au unaanza sifuri. Ina maana msimu ujao tayari si mabingwa, kwa sababu hao wenzetu ndio wanaanza kutengeneza. Si tayari tu chaiva. Unajua tuko kwenye moto. Yanga hii haijawahi kutokea. Yanga haijawahi kutokea kama hii ya Profesa Nabi. Kwa hiyo kama wao msimu ujao wanatengeneza ndio wanaanza moja, kocha wao atengeneze timu. Basi sisi msimu ujao ni machampioni tena. Eh bwana Godi, tunajenda mbali sana. Pengine labda mkifanikiwa kucheza hatua ya finali. Mtana ataweza kulipa hili? Hili litachukua kama almost miaka 30 mpaka 50 au nusu karne. Yaani unajua kwa nini? Kwa sababu ya siasa zao ambazo wao hawajajiandaa nazo vizuri. Sisi tulikubali kuanza moja, tukatengeneza kitu. Tukakubali kuwa na watu ambao ni wa kisasa. Tofauti na watu wa mchongo mchongo. Huwezi kuwa na Mangungu ikachukua miaka miwili katika uongozi wake au miaka minne akaweza kulipa ili jambo la kuingia fainali kwenye michuano ya CAF hii ya kisasa, hii ya kileo ambayo tunaizungumza, michuano ambayo inatambulika kidigitali zaidi. Itawachukua miaka mingi sana mpaka wafanye maamuzi ya kutafuta vijana wanaojua soka, wenye elimu kubwa, wenye hela. Sio tu wenye hela, wenye mipango. Bana, sisi tuna watu wenye mipango, wana hela, wanajua mpira, japo waliitwa wauni, lakini sisi tulikuwa na imani nao, na ndio maana aligombea engineer peke yake. Hakutokea mtu mwingine, tulivyomwona huyu ana akili timamu tu. Tukaambia wewe gombea mwenyewe, akitokea mwingine tunamtandika viboko. Na uwezi ukaona uchaguzi ujao akatokea mwingine ampe challenge. Huyu anafaa kuongoza Yanga hata miaka 50. Yaani ukiacha katika viongozi bora waliowahi kutokea kwenye nchi yetu, ukimuondoa Mwalimu Nyerere, baba wa taifa hili, engineer anaingia kwenye rekodi. Engineers? Labda la mwisho, labda unawaambia nini labda watani baada ya kupoteza dhidi ya Azam FC? Wakihitaji furaha kwa sasa, furaha kwenye taifa hili imebaki kwa Young Africans, kwa sababu bado tuko kwenye michuano ya kimataifa ndugu zetu, na hakuna timu nyingine kwenye ukanda huu wa jangwa la Sahara ukiondoa South Africa kidogo ambao wako kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukihitaji furaha ya kweli kwenye taifa lako, shangilia Young Africans. Kwa hiyo tunawakaribisha Madunduka, watuunge mkono, kama wakishindwa baki huko huko. Sababu sasa yenyewe tunatosheleza vile vile. Ila huyu ndugu yangu, huyu anakuja kwenye mechi zetu anakula burudani, ana enjoy soka. Mwacha enjoy soka. Lakini watani, karibuni Young Africans. Twenzetuni kwa Madiba. Naenda kuchukua. Sasa unamchukia kwa kipi? Tumpongeze. Tumpongeze, afanye kitu kikubwa. Sasa usiseme Simba tujaje kufika baada ya historia. Yaani sikiza kwambie ndugu yangu. Ndio anajua vizuri Simba baada. Tena mimi naomba Mungu. Timu yako Simba. Unaiona wapi msimu ujao? Au unataka inakumotivate wewe msimu ujao? Sikiza kwambie, Simba wapigaji wengi. Simba wapigaji wengi. Yaani kama Simba wangekuwa serious. Umeona vizuri? Simba sio level yetu iliyofika. Umeona vizuri? Simba wapigaji wengi. Kwa kwenye upigaji unamaanisha wapi? Kwenye uongozi kule kuna vitu vya kati. Uongozi wapigaji. Wapigaji wengi. Yaani kwa hivi, kuna timu inayoshinda kwa uwezo wa wachezaji na kuna timu inashinda kwa uwezo wa kocha. Yanga wana vitu vyote kwa pamoja. Kwa Yanga anaiona finali mwanangu. Simba ambacho kinakosekana kwenye timu ya Simba kinapelekea mnapoteza michezo muhimu ambayo inapoteza direction yenu ya msimu kwa msimu wa pili mfululizo. Kocha mna? Coaching mbovu sana. Robertinho ambaye anasifika sana mtaani kwa kwamba ni mama. Robertinho, sikiza nikwambie mwanangu. Tuwekeni ukweli. Unajua katika coaching ya Simba, Robertinho ni mzee, Robertinho ule ni faza. Na mafaza wengi kwenye hata kwenye nyumba wana misimamo. Unajua ukiangalia kile kikosi anavyopanga Robertinho, inaonekana benchi la ufundi wa Waliafiki. Ushaelewa vizuri. Na ndio maana goli linapotokea Robertinho anashangilia kuliko hata mfungaji. Na anapenda kujigonga kifua. Umesema kwamba coaching ya Simba ni mbovu. Quality ya Simba pia unaiona ni nzuri au ni coaching tu ndo mbovu? Nisikilize, quality ya Simba tunayo nzuri. Unajua tuna mchezaji ambaye ana kiatu bora Afrika, hajakipata kwa bahati nasibu.
ni uwezo. Umeelewa? Pape Osman Sako ni mchezaji ambaye ameitwa timu ya Senegal. Baza kwa timu, kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, sawa. Pape Osman Sako ni mchezaji mkubwa. Uone klabu yako inahitaji maboresho. Maboresho kwanza waanzie kwenye makocha, wachukue makocha wenye uwezo. Umeelewa vizuri? Ya finali na umekiri Simba kuna kitu ambacho nahitaji kujifunza kwa upande wa Yanga. Hebu zungumza na mashabiki wenzio wa Simba ambao pengine taswira yao imekaa kwenye kukosoa kila ambacho Yanga anafanikiwa kwa sasa. Washabiki wenzangu wa Simba, tuwapongeze Yanga. Tuwape kitu anachostahili. Tuwape maua yao. Yanga anastahili pongezi jamani. Tuache roho mbaya. Yani sisi kwetu kwa kweli siku zote huwa ni furaha tu. Yani hakuna, yani niseme hakuna hata siku moja ambayo nimekuja huku uwanjani nikarudi nyumbani na majozi. Hakuna. Yeye mwenyewe mtani wangu hapo huwa anaelewa. Nambebaga namwambia tu.